Hii mkutano ya asubuhi ilikuwa tu yetu sisi kujipanga, kuzungumzia mambo, kutoa mawaidha kadhaa. Tukishaelewana hapo, wakati hao wengine watafika ndio maoni yetu hata sisi tupatiane, sawa sawa. Haya, sasa kitu moja tunajua, wangapi wanajua mambo ya devolution? At least kitu moja ya devolution. Kwa nini devolution ilifanyika? Wacha ni ulinianzia hapo. Ugawaji wa matuzi. Ugawaji. Aha. Wa nini rasilimali? Ugawaji wa rasilimali ya mtu mwingine? Pesa mashinani, yani. Pesa ifike mashinani. Na hata Nairobi kuna mashinani, si ndio? Devolution ilikuja juu ile kitu muhimu kabisa tulikuwa tunataka kufanya ni kubadilisha ile style yenye pesa inagawanywa. Si ndio? Isikuwe atide tu siku tenda kutembea state house ndio utapata nini? Pesa. Isikuwe kama mjenda kutembea state house uwezi pata shule, uwezi pata clinic, uwezi pata nini ingine barabara mzuri, sawa sawa, ama maji na kadhalika. Lakini sasa wakati devolution ilikuja tuliwachia tu hapo. Sasa watu walinyoalingia wakaitwa nani? Governor. So leo tutazungumzia vitu kadhaa ambazo zinahusiana na devolution, lakini zingine zinapita kiasi. Na kitu muhimu nataka kujaribu kuhakikisha tunaelewa ama at least tumejadiliana ni kuhusu hiyo mali wakati imefika Nairobi. Si ndio? Si Nairobi imepatiwa pesa yake. Mimi kwetu ni wasiningishu. Wasiningishu pia tulipatiwa pesa? Hiyo pesa ikifika wasiningishu tunafanya nini nayo? Hiyo maendeleo tutaifanya namna gani? Ndio kila mtu hakikisha asikie ni kama hiyo devolution imefika kwake pia, si ndio? Nataka kufanya example rahisi, nataka volunteer watatu. Volunteer watatu. Haya, moja simama. Haya, pia wewe kuja. Nitavolunteer mtu watatu. Haya, kuja Kimani. Nataka mkue wawili wawili, kila mtu na jirani yake. Nataka sisi wote tujiweke mahali serikali wao. Si serikali ndio iwe inakuanga na pesa. Sisi tunatoa ushuru. Serikali iko na pesa yote kwa kikapu moja alafu inagawanya. Sasa nataka muassume nyinyi ni serikali. Na uko na pesa shilingi 100, sawa sawa? Nataka ugawanishe hiyo 100 kati ya hawa watu watatu. Mkiwa wawili, uniambie utapewa huyu pesa ngapi kwa hiyo 100? Pesa ngapi kwa hiyo 100 na huyu pesa ngapi kwa hiyo 100? Dakika mbili. So nataka muongee na jirani yako haraka haraka. Alafu haya, ngojeni wale wengine wamalize. Kwa hivyo ni shilingi 100 kwa wote watatu. Haya, watu wa discuss. Kuna watu zioni wakidiscuss bwana. Mshamaliza? Sasa nataka kila watu, tuko group ya watu wawili wawili. Mniambie mmepatia hawa watu kila mtu pesa ngapi ngapi. Haya, tuanze hapa. Patia mama pesa mingi kwa sababu yeye anasomesha watoto, ananunua chakula kwa nyumba. Na mzee ukimpatia pesa anaenda kunywa pombe. Akishalewa akikuja kwa nyumba anataka nyama. Kijana tampatia kidogo kabisa kwa sababu mimi ndio namsomesha. School fees yote ni wewe unalipa. Nitaweza kumpatia hapo tu kidogo ya kutembea nayo kwa mfuko. Asichukue machungwa ya wenyewe. Haya, tumpigie makofi. Kutaka kusaidia jamii lazima usaidie mama. So tumeona hiyo sio yetu ya kutapea tu mama. Yasimamishe nayo jamii yake. So moja yote. Hao wengine wajisort. Mama afanye budget yake. Ehe. Alishe baba na kibati. Kwa hivyo haya, tusikize mkutano moja. Baba tutakuwa na huko ndio tunajua badilisha mama pia. Kwa hivyo yenyu umesema mama akipatiwa pesa atasota wa wengine wote vizuri. Okay. Asante. Sasa mpigie makofi. Oh, yeye hajapigiwa makofi. Eh, apigiwe makofi. Haya, asante, ni mnaweza kaa chini. Tangu devolution ikuje, hiyo decision ambayo mmekuwa mkifanya saa hii ndio serikali lazima ifanye kila mwaka. Sawa sawa. Lazima kila mwaka sisi sasa kama Kenya na wakati tuko na ugatuzi, lazima serikali iamue kila mwaka county itapata pesa ngapi. County zote zinafanana kweli? County zote zinafanana? Hazifanani.
Kwa hivyo, wakati tunazipatia pesa, tutazipatia pesa sawa ama tutapatia pesa tofauti tofauti? Tofauti. Tofauti tofauti. Na vile mmefanya hapa, mmeona mama anapatiwa pesa tofauti kwa sababu mahitaji yake ni tofauti. Tofauti. Baba anapatiwa yake kando, kijana pia anapatiwa yake kando. Hiyo ndio kitu tunaita usawa. Sawa? Wazungu wanapenda kuita equity. Equity ni kumaanisha watu ni tofauti, na wakati unawagawanyia pesa lazima uhakikishe una consider hiyo utafauti ambayo iko katikati yao. Ndio usipatie kila mtu pesa sawa, kumbe saa hiyo kuna wengine nyo wameendelea kuliko wengine. Ungekuwa kidero ungefanya nini? Watu wachangamuke hawa, watu wachangamuke. Nimeangalia ile ya iko na umaskini chini sana. For example, Korogocho. Tuko na primary school 2 peke yake. Korogocho mzima? Yeah, Korogocho mzima, tuko na primary school 2. Hiyo ingepewa first priority, ingepewa around 40%. Alafu ningeangalia ile kama Madhare, Madhare 4A na Madhare nyingine. Hiyo ingepewa in Islam. Alafu sasa tumeangalia pia infrastructure hii, barabara na nini pia zingetendezwa. Hii barabara unaona ukiona si Nairobi. Juja Road sahii ni mbaya mbaya mbaya. Aha. Nataka kusikia sana upande ya pesa, ungefanya nini na pesa ya Nairobi kama ungekuwa kidero? Uko na Ward 85 na ziko tofauti hivyo vile tumesema. Nani hajaongea? Hakuna Ingekuwa ni upande yangu mimi, ningeangalia kwanza site za slums. Au ndio ningetangulia kuwapatia pesa kiasi, na upande wa wale matajiri, sababu wao huwa saa zingine wanaandika tu proposal, wanaenda kutengeneza perimeter wall na wanajiweza. Na ukienda kuangalia kama wameitengeneza, hizo pesa hazijafanya hiyo kazi, wanaenda kujinunulia magari. Sasa una deal tu na slums kwanza, sababu hao ndio waweze kufikia ile kiwango hao wako hapo juu. Okay. Asante sana. Kuna point moja amemake ambayo nataka tushikilie vizuri. Amesema hata ukiangalia Nairobi peke yake kuna sehemu ambazo watu wanajiweza kuliko sehemu zingine. Na wakati unagawanya pesa unataka kuangalia ile sehemu watu wanajiweza, hauwapatii pesa mingi hata labda uwapatii kitu. Lakini ile upande wa slums, mahali watu wako na struggle kama zile amesema, hakuna shule, si ndio? Barabara ni mbaya, unataka hawa ndio wainue kwanza. So sasa zikita unaangalia ile uwezo watu wako nayo. Sababu mashida zenye ziko Korogocho ni tofauti sana na shida zenye ziko Kileleshwa Ward. Si ndio? Watu wa Kileleshwa Ward si wako na barabara. Na hata kama barabara si mzuri sana, at least kuna barabara inapitika. Huku barabara, shule, onge, si ndio? So, hiyo ndio kitu moja muhimu sana tunaangalia wakati unafikiria juu ya usawa. Na wakati devolution ilikuja vile nilisema, inaonekana tulipigania pesa ziende kwa county, wakati ilifika kwa county si wote tukarudi wapi? Nyumbani. Si ndio? Tukarelax. Tukasema devolution has come. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. Lakini lazima tuangalie, tufikirie hiyo pesa ambayo imekuja Nairobi inatumika kivipi na inagawanywa usawa. Nataka mfikirie pia nyinyi ni serikali. Sawa sawa. Na mko na 100,000 shillings. Na kwa hiyo 100,000 shillings nataka mugawanye kati ya watu wawili. Hawa watu wawili pana mmoja mgonjwa na huyo mwingine ako sawa kiafya. Sawa sawa kaa unaona ujamaa kaa. So, hiyo 100,000 mtaigawanya aje kati ya hawa watu wawili? Sawa sawa. Mzungumzie, labda itakuwa tofauti, na ukumbuke of course kwa huyo mwenye ako na afya, mwenye ni mgonjwa lazima aende hospitali mara kadhaa, si ndio, kwa mwaka, si ndio? Na huyo mwingine ako na, so hiyo 100,000 utagawanya namna gani? Hiyo ndio story yenu. Nataka muimagine iko mahali 100,000 shillings. Nyinyi ni serikali, sawa sawa. Hii 100,000 shillings nataka mugawanye kati ya watu wangapi? Kati ya watu wawili.
Kwa watu wawili, pana moja anapata mshahara ya 250,000 a month. Sawa sawa. Na huyo mwingine anapata mshahara tu ya 10,000 shillings a month. Na kila mmoja wao ana watoto wawili. Hiyo 100,000 unaweza igawanya namna gani? Utapatia kila mmoja wao pesa ngapi? Na mkumbuke lazima tukue na reason ya kwa nini tumepatia huyu pesa ngapi na ule mwingine pesa ngapi. Sawa sawa. Nataka bado tu assume sisi ni serikali. Si ndio? Kumbuka leo tunazungumzia tu mambo ya usawa. Nataka tu internalize kwa sababu vile tunafikiria mambo ya ward ni mambo tu ya usawa, si ndio? Huko na 100,000 shillings. Nataka ugawanye kati ya watu wawili. Hao watu wawili, pana mmoja anapata mshahara ya 1 million every month. Huyo ni mtu kama governor, unajua 1 million. Na pana mwingine anapata mshahara ya 10,000 shillings. Hii 100,000 shillings utaigawanya aje kati ya watu wa kati ya watu wawili. Hiyo ndio nataka mzungumzie. Alafu tukirudi pamoja mseme tumepatia huyu hii pesa na huyu pesa because of the following reasons. Haya group 4. Sasa nataka bado tuko tu ile mahali tulikuwa tunajaribu kugawanya pesa, si ndio? Uko na 100,000 shillings. Wewe ni serikali, si ndio? Na hapa uko na watu wawili. Mtu mmoja hawa watu wawili wote wawili wanapata kila mtu ana kila mmoja wao ako na kazi. Na kila mmoja analipwa 40,000 shillings every month. Sawa sawa. Mmoja amechukua loan. 40,000 ameenda bank amechukua loan. Akanunua Prado. Ile Prado ile yenye ikipita hapa unasikia ni kai inapumua badala ya kuguruma. Bas. Ziko hizo ziko. Alafu hiyo mwingine kwa ile 40,000 kila mwezi ana save 20,000 ndio afanye investment. Ile 100,000 kama unagawanya kati ya watu wawili utapatia kila mmoja wao pesa ngapi? Ame get crash. Haina shida. Yeye tu ndio yuko na kofia ya njaro. Haya. Sasa bado tunarudi ile scenario yenye tulianza nayo. Tuna assume sisi ni watu tumekaa kwa cabinet ya serikali na tuko na shilingi hapo kwa meza 100,000. Na 100,000 nataka tugawanye kati ya watu wawili. Sawa sawa. Hawa watu wawili kila mmoja wao ako na kazi. Na kila mwezi anapata mshahara ya 40,000 shillings. Huyu anapata 40,000, wa pili anapata 40,000. Kama wewe ndio ungekuwa serikali na unataka kugawanya pesa kati ya hawa watu wawili, ungeigawanya namna gani? Spokesperson ambaye amechaguliwa atakuja hapa mbele. Atatuambia walikuwa wanazungumzia nini. Sawa sawa. Alafu watasema vile waligawanya pesa. Kama kuna mtu ambaye kwa hii, unajua hii inaitwa kirende ya Musa.
Kama kwa hii kirende yote ya Musa pana mtu atakataa na vile wamefanya utainua mkono, utasema aa, mimi nafikiri hapo hawa kufanya sawa, mimi ningefanya hivi. Sawa sawa? Tunaanza na group 1. Habari zenu? Naitwa Daniel Odinga, natoka Korogocho, mimi mkazi wa Korogocho. Na sisi kama group 1, we were talking about if we are given 100,000. Na kuna group ya watu wawili, kuna ule sick na kuna ule ako poa kiafya. So what we thought as a group, this is what we did. We were taking the money and divided and given to that person mwenye ako health. Then tunapatia responsibility ya kutake care huyu mgonjwa. Unaona, kwa sababu huyu mgonjwa anahitaji chakula. Huyu mgonjwa hawezi jipeleka usi bila kuona mtu wa kumpeleka usi au kumshika. Huyu mgonjwa hawezi jipikia chakula, si ni kweli? Kuna hitaji mtu wa kumpikia chakula ndiye akule poa, pia mavazi ndiye awe poa. So 100,000 tumechukua tukapatia ule jamaa ako akona afya poa, ndio aweze kusupport huyu jamaa mgonjwa either ki financially, ki food na everything. So like unapata maybe mtu wako poa anafanya biashara, then faida ndiye anateki nayo mgonjwa everything. Okay, uliza. Wewe shuwani kama wewe. Tuseme ni manzi yako, manzi unapenda sana kupata madhara. Manzi yako analaipane. Umeopata hiki kisu. Utashukulio manzi yako kwa mtu wako. Okay, unaona, okay, sometimes let us just be realistic. Hii ndio ukipatia mtu mgonjwa. Okay, huyu jamaa tunasema ni ile chronic illness. Anaenda wiki baada ya siku tatu anaenda OC. Baada ya siku tatu anaenda OC. Unaona? Hiyo ndo by then ku waste and I waste by the way. And this money can do something good. Either kwa community, either kwa society, either bado kwa government. Than just taking the money. Unapeleka money OC ndio it will be paying taxes through the doctor and italipa salary. Je, after wewe, what next? Ndio ikiisha. But mbaya anaweza dead. Akidelu tunamzika, ndio ikiisha. What next? Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Rebecca Nafula. Tulipewa issue. Kuna watu wawili, mmoja anafanya kazi anapata 1,250. Na mwingine anafanya kazi anapata 10,000. Wote wako na watoto wawili wawili. Na pesa ikaletwa 1,100 kwa hawa watu wawili igawanishwe. Sisi tulikaa tukaongea kama wana kijiji. Sisi wote tunakaa kijiji moja. Hatukuangalia yule anapata 1,250 kasini na huyu mwingine anapata 10,000. Kwa hiyo 1,100 yenye tulipewa, tuliona tuwapee wote. Huyu apewa 50, huyu apewa 50. Juu wote wako na familia. Hatukuangalia ati yeye anapata mshahara tusimgawanyishe sawa na huyu mwingine. Hivyo ndio sisi tumegawanisha. Haya, pigie group 2 makofi. Kwa nataka wanifafanulie kwa nini wanagawanya sawa na wapati sawa. I explain nini hiyo part vizuri watu hawaelewi. Kwa sababu tumegawa hiyo pesa sawa. Wesi ni hasala. Pia mimi ni hasala. Kwa mwananchi. Najua kwenye kufanya job, najua kwenye kufanya job. Sasa nikikamna hiyo do, sitakuja nione ati wewe kazi yako inaingiza anga pesa mingi kuliko yangu. Mimi nakuja nini wote niwapatie hiyo do iko. Kwa nini utaongezea majukumu yako? Kwa hivyo kama wewe pale ile biashara yako unapata anga 30,000 mimi napata 10, ni kulingana na venye biashara yako iko. Labda wewe unauza nyama, mimi nauza sukuma. Na watu wanaogopa sukuma. Kila mtu siku hizi sukuma tini answers. Majina ni Margaret. Group yetu ilikuwa group 3. Tulipewa watu wawili. Mmoja alikuwa anapata 1,000,000 na mwingine alikuwa anapata 10,000. Na tukapewa shilingi 1,100 kugawa kwa hao watu wawili. Upande wetu tuliona ya kwamba tukilinganisha maisha ambayo tuko nayo saa hizi, huyu mtu wa 10,000,000 wa 1,000,000, nikipeana mfano ni mtu ambaye anaishi kama kileleshwa. Na huyu wa 10,000 ni mtu ambaye anaishi maisha ya slums. Sasa kwa hii 1,100, upande wetu tulionelea kwamba huyu wa kileleshwa hana shida mingi sana. Hata kama ako nayo ni kidogo sana. Lakini huyu wa 10,000, tukienda tu kwa ukweli, hii pesa ingepewa huyu wa 10,000, diposa ajiinue afikie
ule wa hata hawezi fikia sababu hiyo ni mingi. Haifiki. Na hata kama huyu wa milioni moja angekuwa na huruma, angeongeza huyu kidogo wafikiane. Sababu mmoja hawezi pata hizo pesa zote. Italingana ni wapi wamepewa wakiwa wapi. Huyo wakeleleshwa amekuja kwa Waislamu na mwenye kutoa pesa alitoa wakiwa wapi, italingana. Yeye akitembea kule akiwa peke yake ni sawa, lakini ikiwa wewe ni wakeleleshwa, mimi ni Waislamu na amekuja akatupata mahali tuko Waislamu kama hapa, lazima igawanyishwe kati ama vile mtajadiliana. Lakini hawezi pewa ati yeye anaishi huko akona pesa mingi, pesa imekuja sasa ule mwenye ana shilingi 10 apewe ile 100 yote, hapana. Watu wote wako sawa. Ndakujibu. Sababu gani? Unajua huyu ambaye ako na milioni moja, hata yatakuwa na aibu, sababu hiyo ni shilingi 1,100 kwa 10,000. Hawezi hata yeye mwenyewe ataona aibu sababu anaona hii pesa haitoshani. Yeye kazi yake atafanyia mahitaji yake kule. Na pengine atakaribia kuyafikia mali, lakini wewe 10,000 ukienda na paper bag ya shilingi 3, hiyo pesa inamaliza hivyo. Huyu wa milioni moja ndiye atafanya maendeleo. Hawezi. Okay, si ni group 4. Na tulikuwa tunajadiliana, kuna watu wawili. Mwingine amechukua loan ya 40,000. Alichukua loan ya 40,000. Akaeka locomotive status kwa barabara. Na yule alichukua loan. Sasa uko na mwingine akachukua aka invest nayo. Sasa tuko nilizwa na uko na kamia. Na wawili utawagawaje? Eh? Sasa utawagawa hivi. Ule akona investment unampatia kaite, na ule akona ingine unampatia kambao jaze nao mafuta. Hivyo ndio venye tulikuwa tumediscuss. Nani akona swali? Vizuri vile huyo akona locomotive anafanya taxi ama ana kama ni boda boda nini nini, haina shida. Ni biashara gani specific? Buchari, hoteli ama duka ama hardware? Hmm? Hey, utajuaje ameinvest tu labda? Unajua tu. Unajua niona niko na hardware. Sasa lazima ufuatilie pesa ukipeana. Hapo mlifuatilia? Eh. Haya sawa sawa. Eh. Haya tupigie group 4 makofi. Kulikuwa na watu wawili wanafanya kazi place moja, wana 40,000. Alafu moja ni wa court na huyu mwingine ni wa feathers. Wa feathers anaishi 3 bedroom. Of which analipa rent 30,000. Msisahau wanapewa salary ya 40,000. Then tukapewa 100,000 tuwagawanyishe. Sisi tukaona tupatie wakoti kiete, alafu mwingine tumpe kimbau. Kwa nini? Tunajaribu kumaliza hii kitu inakuanga koti. Unapata like msaada zimekam koti. Kama unga za ngano mingi. Unapata ule mtu tajiri anabeba mingi, then mtu maskini kabisa mnaona huyu mse ananga patangi kabisa, apati hata moja. Ndio maana tuliamua kupatia kiete maskini, then kimbao tukapatia huyo mwingine. Wanalipwa salary same 40,000. Kwa Korogocho, mimi nimetaka kuishi Korogocho. Akikuwa anataka kuishi kileleshwa, agenda kileleshwa. Kwa hivyo mtu apea the same. Who do you think is wise? Nani ndio wise? Wakoti ndio ako wise. Obuit mtu wise unamuongezea aendelee kukua wise. Kwa nini? Tena kitu moja unasahau, mtu wako atakuwa na watoto kirende. Ni ukweli? Agree, yes or no? Ni sawa lakini tena. Ukisema lakini kotini utashikwa. Hawa tuna alikuwa sana nisee. Hawa tuna alikuwa sana nisee. Kupanga uzazi unafaa kuti, panga we mwenye. Kwa hivyo usiangalie huyu ati ameza wadogo, ameza wengi. Mwaza ni nisee. Sikaza hii. Ngoja ni kujibu, ngoja ni mjibu. Wacha jibu, ndio tumalize. Kwanza,
Ngoja nikwambie ndio ujue mtu wako si mjinga. Unapata hakuna venye utalipa rent 30,000 ipata hakuna kitu kingine unatoanga pesa. Ni ukweli umelipa 40,000. Unataka kuniambia 10,000 itapeleka mtoto shule? Italisha bibi yako? Haiwezi. Ambapo unapata mtu wa 40,000 bibi yake pia ni karabati kama yeye. Kama yeye. Kwa hivyo hizi ndio ongezea mtu wa ghetto. Na kama utaki mtu wa ghetto ongezea pia wewe enda runda. Wewe umeuliza maswali mingi sana. Haya tupigie group 5 makofi. Nataka tuchukue nafasi at least wenye walikuwa high rich, wenye umekuwa Gomongo, wenye umekuwa Kisumu ndogo. At least waze kuchambua zile ma issues zenye tumeraise huko mashinani, si ndio? Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Rally Agabo. Mimi ni mkaji wa Korogocho, Gitadhuru to be specific. Na tulikuwa na mkutano wetu leo na our good facilitator alikuwa Geoffrey. Vitu zenye zilikuwa zina imagine understanding that hii ni wiki ya usawa, equity week. We had kujua sisi tunacheza role gani kwa kuleta equality among ourselves. And clearly ilikuwa inaonyesha that initially hatukuwa na understanding ya equity, but thanks to Youth Congress when you may host na kuleta mtu kama Geoffrey kutusaidia kwa hii understanding ya equity kwa sisi wote. Because tukisema equity, it's something that inanihusu mimi na inakuhusu wewe na inatuhusu sisi wote, si ndio? So tuli discuss a lot, and one of things zilikuwa kupatiana life examples. Probably maybe kuna mtu ana an highest salary na mwingine ana an lowest. So if you were to distribute pesa among the two, nani atapata mingi na ni kwa sababu gani? So ulikuwa unapata majority wanasema that ule mwenye anapata less ndio tutampatia allocation of funds itaenda kwake mingi kwa sababu yeye ndio anapata less, but again ana need ku accommodate watoto na familia. So those are just scenarios of life examples zenye tulikuwa tunatumia. Mko poa, lakini naona hapa kuna wazae vijana wa mada ni poa. Equity itakuwa ita make sense kama kuna transparency. Without transparency hata kutakuwa na equity. Amjambo wewe. Mimi natoka Mwanza kwa development center. Jambo langu ni kidogo tu. Nikusema pia kuwa hii ugawaji wa rasilimali itumeharibu kitu, ni vitu mbili. Moja ni kemenyama, ingine inaitwa corruption. Who knows who? Kama wewe ujulikani, kudanganya hata tukaiba mpaka mema gani, hakuna siku ugawaji kwa sawa. Hiyo nayo tunajidanganya. Ni lazima wale watu wale wale. Hakuna ingine utapata mabinguni, ni hawa hawa huku vina kuwasafisha. Sijui sabuni itatoka wapi zake. Equity, inamaanisha hivi. Tuseme huyu jamaa ni mtoto ama ni mtu mfupi, na tuko kwa fence tunaona bora au niko pande hiyo, hii fence ni ya mawe, ndiye hawezi ona saidi hiyo, lakini mimi naweza ona saidi hiyo, naona kitu kizuri sana. Mimi naona pia yeye anataka kuona bora, lakini ni mfupi. Kitu ile just inaweza fanya ni nini? Ndio pia aone bora. Sasa ni muinue ama nilete kitu akajake aone bora na mimi. Hiyo ndio equity. Hiyo ndio equity. Equity sio equality, sio equality. Ati tunashia kitu the same? Hapana, equity ni hii. Naona huyu mtu hawezi hayuko kama mimi, lakini anataka kufaidika kama mimi. Kwa hivyo lazima nifanye kitu bila kuweka mimi kama mimi. Hiyo ndio equity. Lazima nifanye kitu mimi ambaye nina uwezo, huyu jamaa pia akuweka mimi.
Na brother yangu hapa nataka kukosoa kidogo amesema asi unapo 250,000 mwingine anapo 10,000 ati alianzia 250,000. Hapana, kuna watu wameanzia kwa advantage. Kuna mtu yeye amezaliwa tu kwa doo. Eh? Huyo tayari ameanza kwa advantage. Sinesemu mtu hii na mtoto wa Korogocho ukimpeleka dada yangu akasema ati huyo anaenda praise ati mahitaji yake ni mingi du. Ukienda praise mimi naenda kachati praise. Ukiona facility ziko praise na facility ziko Saint Daniel Komboni, hata wa Saint Daniel Komboni afanye nini akitaka radi ko hawezi kutora kama ule wa praise. Hiyo ni uo. Hakuna ikiti. Asante. Je, mimi nilikuwa nataka kukuuliza sababu unasema tunapaswa kuangalia mahitaji. Ni vitu gani isipokuwa serikali na shule, hospitali na shule, serikali inaweza kuangalia ndio kupima mahitaji yetu kama watu wa Korogocho? The first question about the kinds of needs you are supposed to look at, it depends what we are talking about, but the main thing we are talking about when we say we are sharing resources at the county level are county functions. And the counties have specific functions like health, ECD, water, etc. So when we talk about needs, we're talking about needs in those areas, because that is what the counties receive money to do. Of course, when we're talking about CDF or we're talking about other national programs, then it's different, because the national government also has specific functions. So, for example, primary education and secondary education are national functions. So if we're talking about need with respect to primary education, then we are talking about a national, we should be talking about that in the context of national funds. On the issue of the community not being included in participation that happens, or a lack of public participation forums, I don't think that there is any easy answer to that. The answer is the same answer that has always been there. It was there before the Constitution, and it is there now. As somebody in the forum that we were in yesterday said, power is not given, it is taken. So if you are not organized, and people are not coming to ask your opinions, then they will continue to not come and ask for your opinions. It is only when you are organized that you are going to change that. There is no shortcut. I have been in many, many forums where organizations like mine say that we are waiting for the government to come and provide civic education. Once the government comes and provides civic education, then the people will know what they are supposed to do and things will get better. It's okay, but if you are waiting for the government to provide you with civic education, you are going to wait for a very long time. So keep waiting, if you like. If you don't like waiting, you have to organize. Those are your only options. Organization is something you have to do all the time, but of course we are also coming to the 2017 elections. If you are organized to elect leaders who will listen to you, who come from among you, who have taken a position on the issues that matter to you, maybe that will make a difference. If not, you'll get the same old leaders that you like to complain about. So organization is both for direct action in politics, as well as direct action in politics outside of the electoral cycle, and also to ensure that we elect the right leaders in the first place. As far as the purpose of Equity Week, or why you should bother, I want to believe
participation that come from the fact that government does not create forums for you, or create forums but does not invite you, or creates forums and asks you questions but does not provide you with information, etc., etc., that you also have not fully grasped all of the things you need to know to be able to go into those forums and push your agenda. The purpose of Equity Week is to give you language and concepts that relate to public policy and decisions that are being taken every day in your name without your participation, so that you can participate in those spaces. It does not change the fact that you still have to organize. If you don't organize, it doesn't matter how much you know. Your knowledge is irrelevant if you cannot apply it to anything. But if you go into the conversation with the Senate, or with the Commission on Revenue Allocation, or with your MCAs, and you are organized, but you are ignorant, you also not get any place. So you need to bring together both organization and understanding. And Equity Week is more about understanding. I cannot organize you. I didn't come here to organize you. That is your job. That is your work. Organize yourselves. What we came here to do during Equity Week is to talk about the policies that are out there and what the challenges of those policies are, why they are unfair, and how you can think better about them. But for you to take someplace requires you to organize yourselves. It's not going to happen here. MCA, MP, Senator, Governor, President, ni wafanyikazi wako. They are your employees. Sijui kama tunaelewana? Eh? Ile siku nyingine na kupiga kura, ukipatia ule mtu hawezi kufikia. Unapatia mtu kwa sababu watu wote wao ako na pesa mingi. Hapo wote jamaa sijui ni wa kabila yetu. Hapo wote jamaa sijui anafanya nini. Kama wote jamaa unajua hawezi kufikia. I want to tell you that is the first knockout. Usipigie kura kwa mtu hautafikia.